seja. Wake up,
Yeah!
raundi ya nne imemalizika. Subiri matokeo. Bora tumeshinda. Kati ya Max Madege wa Red Corner zidi ya Zuberi Kobero wa Blue Corner. Jaji namba moja ametoa 39 kwa 37. Jaji namba mbili ametoa 40 kwa 36. Jaji namba tatu ametoa 38 kwa 38. Kutokana na maamuzi ya majaji, mshindi kwa majaji wawili ni kutokea Red Corner Max Madege. Bila kucheka msema kwanu. Na respect kwa siasani.